Kama umefanya malipo mtandaoni au umenunua kifurushi mtandaoni na hivyo unahitaji kusitisha malipo hayo, manake kwamba kila mwezi umekuwa ukikatwa pesa au kila wiki umekuwa ukikatwa pesa na hauelewi namna gani ya kusitisha malipo hayo. Basi hatua ni kama hizi zifuatazo ambazo zitakusaidia wewe uweze kusitisha malipo hayo na uweze kuwa salama. Cha kwanza kabisa, unapaswa kwenda kwenye App Store yako kama wewe ni mtumizi wa iPhone, au uende kwenye Google Play yako kama wewe ni mtumizi wa Android. Hapa ninafanya kwa kwenda kwenye App Store kwa watumizi wa iPhone, lakini hata wewe wa Android unaweza kufuatisha taratibu hizi hizi kwa kwenda kwenye Google Play Store yako. Upande wako wa juu kulia utaona hiyo sehemu ambayo nimewekea alama hapo, ni ya profile yako ambapo utaigusa, na baada ya kuigusa itatokea kama hivi na utachagua hilo neno la subscriptions. Na baada ya hapo utaona apps zote ambazo wewe umesubscribe kwao ambazo wanakukata pesa, utachagua moja ambayo wewe unahitaji kuicancel kwa kuibonyeza au kwa kuigusa hiyo ambayo wewe unataka usitishe malipo. Itatokea kama hivi na utaona ilo neno cancel subscriptions ambalo utaligusa, na baada ya hapo utakuwa umesitisha malipo ya mtandao ambayo ulikuwa umejisajili.